Waziri wa Elimu Ezekiel Mashogu amesema kuwa serikali inaendelea kujitolea kuisaidia taasisi ya elimu ya juu kupitia mifumo mbalimbali ya ufadhili na ushirikiano. Faith Nyongesa ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. Katibu wa elimu Ezekiel Mashogu ameeleza kuwa serikali ina dhamira ya dhati ya kusaidia taasisi za elimu ya juu kwa njia ya ufadhili na ushirikiano, kama ilivyosoma katika hotuba yake wakati wa uzinduzi wa mpango mkakati wa chuo kikuu cha Laikipia kwa kipindi cha miaka 4. Government remains committed to supporting higher education institutions through various funding models and partnerships. It is through such collaborative efforts that we can address the financial challenges faced by our universities and ensure sustainable growth. Equitable access is fundamental. We must ensure that all students, regardless of their background, have access to quality education. Alieleza kuwa changamoto zinazokabili sekta ya elimu zinahitaji suluhisho za ubunifu na mbinu za kufikiria mbele. Kulingana na makamu mkuu wa chuo kikuu cha Laikipia Profesa Kibet Rotich na mwenyekiti wa baraza la chuo Limen Korei, mpango huo utakuwa mwongozo muhimu na chombo hai kwa chuo cha Laikipia katika kutekeleza maono na malengo yake. Mpango huu umekusudiwa kuzingatia mpango wa muda wakati wa Kenya na mfano wa kiuchumi wa serikali ya Kenya Kwanza, ambao utasaidia chuo kikuu kuweka mkakati wa kupanua rasilimali zake ili kusaidia programu na shughuli zake. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa. Naam, kabla ya kwenda mapumzikoni, sasa tunazungumza